Kuelekea mchezo ya AFCON hatua ya 16 bora inayotarajia kuanza kutimua vumbi kesho Januari 27. Wenyeji wa michuano hiyo Ivory Coast ambao waliamua kumtimua kocha wao Jean-Louis Gasset kutokana na kufanya vibaya, hatimaye wameamua kuandika barua kwa shirikisho la mpira wa miguu nchini Ufaransa FFF, wakiomba kwa mkopo kocha wao Herve Renard ambaye anakinua kikosi cha timu ya taifa ya wanawake ya Ufaransa. Herve Renard ambaye pia amepita kwenye kikosi hicho cha The Elephants kwa mafanikio mwaka 2015 limeshindikana baada FFF ambalo ni shirikisho la mpira wa miguu nchini Ufaransa kutupilia mbali ombi hilo. Na kesho pia kumbuka itapigwa michezo miwili, ambapo mchezo mapema majira ya saa 2 usiku utakuwa mchezo kati ya Angola na Namibia, na mchezo wa pili utakuwa ni kati ya Nigeria na Cameroon majira ya saa 5 usiku. Kwa upande wa Nigeria na Cameroon, hii itakuwa ni mara ya 7 kwa timu hizo kukutana, na Nigeria ndio ameonekana kuwa mbabe mara zote ambaye amewahi kushinda mara 3, huku Cameroon akiwa ameshinda mara 1 na sare katika michezo miwili. Tone hapo kesho nani ataibuka mbabe kati ya Nigeria dhidi ya Cameroon, mchezo ambao utaunguruma majira ya saa 5 za usiku. Kwa wale wanaoweka mkeka, basi tukutane hapo kuweza kujua. Kwa mimi ambaye nimejaribu kufuatilia record hizi kati ya Cameroon na Nigeria, of course nitawapa goli moja na kuendelea, lakini kama itawezekana Nigeria ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda, japokuwa Cameroon tayari amemwita mshambuliaji wake Vincent Abubakar ambaye anatarajiwa kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho ambacho kimeonekana pia hakiko vizuri sana kwenye mashindano haya mara baada ya kuanza kwa kusuasua. Lakini hamasa iliyotolewa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Cameroon Samuel Eto'o limeonekana kama kidogo limewanufaisha, ama hamasa imeonekana kama kidogo imewapa nguvu, lakini wacha tuone kesho. Ndo kesho.